ambavyo unaona, by the way, tunawaambia siku zote habari za joyous celebration katika nchi yetu ya Tanzania. Here we are, this is the technical team. Hii ni technical team ambayo kiuhalisia imetoka South Africa, imekuja katika nchi yetu ya Tanzania. Hawa ni kama waandalizi wa njia, by the way. Wako hapa kwa ajili ya tukio kubwa. Tunaye sound engineer, tuko naye hapa, tunaye production manager, tunaye general manager, but na wengine wawili. Wamekuja ni group la watu watano. So make sure you get ticket soon as possible. Hii ni technical team, imekuja kwa ajili ya kufanya technical issues. Rejoice!